wala hakati mkono. Mfahamu, sababu yeye ni waliyu ni lile jambo la yule mtoto. Na ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akambia, wadhi anta wa maluka li abika, wewe na mali yako ni ya babako. Anachukua mali yake babangu, hata kaingia wewe huko, kaingia kafungua mlango, kafungua kabati, katafuta funguo uko wapi, kafungua ndani ya kabati, akatufungua, akachukua mali ni yake. Bambana wale anta wa maluka li abika, wewe na mali yako ni ya babako na mamako vile vile anaingia. Ingawa ametiwa baba peke yake, lakini pia na mama pia akaja akachukua. Wewe mwenyewe huko kamwe mfahamu, akatafuta ufunguo shekhe, akafungua na wewe huko, kaingia kafungua na kabati, kachukua na mapesa atakayo, kaenda nayo mfahamu, wazi sharia atambia amechukua mali yake mfahamu, wazi hene anta wa maluka li abika. Naam, baba tu, baba peke yake ndio wali, wengine haji wali wale mtoto, wali wale mwenye kuiba mfahamu, wali wale mwenye kuibiwa, wali wa wale mwenye kuibiwa mfahamu, wa dini huyu mtawali wa mtoto huyu. Tumefahamiana vizuri, sio mwingine. Khalati, shangazi, ami akiiba takatwa mkono mfahamu. Tumeendelea na masala kwa dhahiri. Je, huyu mtoto sasa kumwibia babake hapo sasa, bila aksi mafahamu ha? Je, mtoto kumwibia babake ataitwa naye mfahamu, yani sariqu wa mikhtalafati ulama hapa mafahamu, katika masala ya miangalia wamekhtalifiana wanazuoni mafahamu wazi hivi. Wengine akasema si chake kile, apokuwa ni babake yule, lakini si chake kile atakuwa ni sariqu. Wakasema la, wengine kasema hapa pada shubha mafahamu, hapa pana shubha, kwa hivyo hataweza kukatwa. Ikhtalafa ulama wa mikhtalifiana wanazuoni, kwa maana jamhuri ya nani ya wa maliki wamesema naye atakatwa mafahamu, lakini wengine wadhihin wakasema la, hataweza kukatwa vile vile, pana shubha bali mali pia ni yake mfahamu, bado pale hayawe ni miliki yake, lakini akifa yatakuwa ni yake. Ingawa sasa si yake, lakini akifa atakuwa ni yake. Nafikiri tumefahamiana. Hawa ndio nani wenye kunini kuiba. Tumefahamiana vizuri. Chenye kuiba, kuiba mafahamu yeye ni mali. Aina yoyote ya mali. Tumefahamiana vizuri. Aina yote ya mali. Na tukaambiwa kwamba ni isipungue nini, robo dinari mafahamu, robo dinari. Sijui tumefanya hesabu juzi, tumepata shilingi ngapi kwa pesa za Tanzania? 28, karibu tuseme shilingi 30 kwa robo dinari. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaiba robo dinari, robo ya dinari. Dinari kikuweti ni pesa, huzitumia sana dinari kuweti. Makuweti wanatumia dinari mafahamu, na ndio wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zikitumika sana dinari na dirham wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ikatwa ni Mtume akasema robo dinari. Lakini vile vile kuna hadithi zingine mafahamu kwamba ni chini ya dinari pia, robo dinari. Kuna hadithi zingine mafahamu kwamba wengine amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mafahamu, la'ana Allahu as-sariqu yasruku al-bidha fataqta'u yadahu. Allahu akbar, hata mwenye kuiba yeye atakatwa mkono. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mafahamu. Lakini kwa Imamu Abi Hanifa akasema yeye ni pesa mpaka ifike asharatu darahim, sababu ni kitu chenye kuingia akilini. Pia ni amepokea hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utaziona hadithi zimekuja ikhtilafu, ni kwa maana kwamba pengine yule ameiona hadithi hii, hii hakuiona, au ameipokea hadithi hii, ile hakuipokea, yeye akaiona ndio hii, na yule naye akaipokea hadithi nyingine
akaiona ndiyo yule yule, sio huyu. Mafahamu kuna hadithi mukhtalifa zikaja. Tumefahamiana vizuri eh? Wadhi. Haya, tumefahamiana sasa. Kwanza ni nani mwenye kuiba? Tumefahamiana na kuiba ni kwa njia ya khufia, sio kwa dhahiri, ya fichoni mafichoni. Tumeshamjua ni nani ni balighun aqilun. Mafahamu eh? Asiwe ni maliki mali hii, ameiba mali yake mwenyewe. Mafahamu eh? Wadhi. Hatokatwa mkono sababu nchi yake nasema hata kama uone kificha nimekuja mfano wa kwa rahani kule mweka rahani kaja huku mafahamu tumevamiana vizuri eh hofia naam almahjur alayhi yani almahjur alayhi hawezi kutiti hawezi si yake tena pale mafahamu eh sio mahjuriwa yeye ana eh ana milki tena pale sio yake tena mzee sio mtu yuko kwenye kabdhi pap mafahamu eh imetoka katika milki milki yake pale mafahamu kwa hivyo kiiba dako ni asari haiko katika milki milki yake tumefahamiana vizuri eh basi tupo yameingia ah tumefahamiana sasa ni katika nini fi hizi mithlihi kuna sharti hapo kwanza mwenye kuiba tumemchamjua na chenye kuiba tumeshakijua eh na kiwe vipi kile kitu mpaka mtu ambiwe yeye ameiba kiwe katika hirzi mithlihi hifdhi ya mfano wa kile kitu kiko katika nini masito kimehifadhiwa kile kitu katika hali ya mfano wake kitu kile uhifadhiwa vipi mfano dhahabu mfahamu ha? Dhahabu hifadhiwa vipi dhahabu dhahabu lazima tu wakani kandre kwenye kidani chake na kafunga na kufuli au ikatiwa kabatini na kufuli sio ni fi hadithi mithlihi iko katika hadithi mithlihi hifdhi ya mfano wake maana kile kitu kikubwa lazima kikae kwenye pale pakubwa tumefahamana au mapesa sio mapesa umeyatupa pale kwenye meza mswali ya mtume eh? Umefahamu eh? Yametupa tupa kwenye meza umefanya vipi haiko katika hadithi mithlihi sio iko katika hadithi mithlihi haiko katika hadithi mithlihi mfahamu hapo kiiba kituja huko bado hajatimiza sharti ya kwamba yeye ni asari huko tumefahamiana hajatimiza kwamba yeye ni asari huko dhahabu iko mfahamu mezani imetupwa dhahabu iko kwenye makochi dhahabu iko katika zulia mfahamu sababu lazima fi hirzi mithlihi tumefahamiana au akichukua kitu kama kile katika hirzi mithlihi kwa hivyo huyo atakatwa mkono tumefahamiana vizuri eh au mabenki kiko hizi mithlihi ndani ya benki katika hizi mithlihi kwa katika hizi mithlihi kangia mtu akabiemba baada atakuwa ni sareku sababu kitu hiki kiko katika hifdhi ya mfano ya kile kitu kiko wapi duka mfahamu umefunga na kufuli sio umetia na ile bambu wa donasis na kufuli zimetiwa akaja mtu akufunga atambia yeye tena kwa usiku kwa ficha kwa kuficha kwa kujificha tutaambia kwamba huyu bwana ni asari huko. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa hapa tumefahamiana. Tumefahamiana. Sasa wakishirikiana huyu ni mmoja, je, watu watatu wanne. Sio hako saa hizi watu namna hiyo. Mafahamu eh? Kuiba kwa gengi siku hizi watu watatu wanne huiba kwa gengi. Lakini sharti ni hiyo, hiyo ni khufia, sio dhahiri. Kiba dhahiri masala mbali iwe ni khufia. Kwa kujificha mfahamu kwa siri tumemigia sasa wale wakaangia kule watu watatu wanne wakaiba lakini kitu walokiiba hakipati robo dinari au kinapata robo dinari lakini hakigawanyiki moja moja robo dinari sijui umeelewa vizuri kwa hivyo hakati mkono bwana utatia adabu nyingine ya taziri sharti sasa wale wale walioingia mafahamu eh? Kila mmoja wakitokuwa yale mapesa yamefikia kwa kila mmoja robo dinari na zaidi ya robo dinari bado ikiwa yote ile tukuo ni robo dinari tu kwa wote watatu wanne watano kimefika robo dinari moja tu hawakati mkono sababu sharti yake mpaka kufanya nini robo dinari na kwa robo dinari ile kwa kila mtu mmoja sale mtu mafahamu eh?
Kwa hivyo hakijafika robo dinari kitu kama kile. Lakini kio mapesa mengi yameshafika robo dinari, hapo watakatwa mkono. Tumefahamiana vizuri. Hii ndo masala ya nini? Faqtahu aidiyahuma. Mafahama kwa dhani. Hapo ndio itakuja masala. Sasa na kukubalika ni akubali mwenyewe mimi nimeiba. Mafahama kwa dhani. Au shuhadao. Washahidi, shahidaini, mashahidi wa wawili. Lakini kama ile masala wamemuona, sio wamesikia. Ushahidi hutaki kusikia. Mafahama bila aini macho yako. Mafahama sio wengi pofu kwa sababu amesikia kivunda mlango huyo. Pengine sio. Mafahama kwa dhani mpaka na macho yako uone. Mafahama sasa waone hasa waone ushahidi una nguvu una uzito nao. Siku ile mpaka waone ni kweli wamevunja mlango, ni kweli wameingia, ni kweli wamechukua, utaweza hayo. Tumefahamiana wazi. Kama ile masala ya zina sio shahidai adili arba shahadati, lakini wote waone. Kuona vile ni nini? Waone kitandani. Kitandani ufanya nini? Wako katika yale mambo. Sio meshikana shikana bwana, wanabusiana ya businiana. Haito, haikubaliki shahada hiyo. Sole mtume. Sizina hiyo. Sio, umekuta pale jamaa wako katika. Niangunja ye, sexy. Sio, sexy, sio, ndio ni sexy zile. Wako katika kushikana shikana, wanabusiana, busiana. Wanakubatiana, kubatiana, yuko toa ushahidi. Haukubaliki, utapijwa wewe mbati. Utapijwa mbati za kusingizia wewe. Kadhul muhsanati, au sio wewe. Tabijo wewe mafahamu mpaka mtume katufundisha tena mpaka nini kama ule uti wa wanja kuingia katika kichupa cha wanja. Subhanallah, msalimu mtume mpaka uone hivi kinaingia kwenye ile sanda tena, unaona hivi, unaangalia, unaona hivi, sio umekupa mgongo huko pengine wenye afanye ufanye moja. Tumefahamiana vizuri. Masala ya shahada masala magumu sana sana, magumu sana. Tumefahamiana vizuri eh? Masala ya CCTV kamera. Kufanya kamera zinazo zinataka mtu akaonekana. Sasa hapo sasa. Mafahamu vipi masala? Kamera ya tosha. Bwana uzito hapo. Kamera sio ametengeneza tu bwana. So mtengenezo wote mambo hata kutengeneza mafahamu hasikubaliki. Mimi sikubali zile. Sijui mtakubali nini? Kamera sababu uweza kutengeneza siku hizi ni zitu za kutengeneza. Mafahamu wazi. Mimi nimeiona mmoja ametengenezwa kitango tango sana. Hatari hizi. Sheikh mmoja haswa amemshika na mwanamume na mwanamke Sheikh. Kumbe hakuna imetengenezwa kama ni fitna ile. Mafahamu tumefahamiana vizuri mpaka tupate mashahidi basi kweli washuhudilie kitu kama kile wakihakikishe kwamba sio mutlaki sababu ni kitu hakina yakini kile mfahamu kinavwana mfahamu na ushahada taka yakini ushahada shahidi hutaki ya gwana taka uwe na yakini katika lile jambo. Tumefahamiana vizuri mwezi mpaka tuone jazaa bima tumefahamiana vizuri yameingia. Hii ni jazaa wakatwe mkono na atakatwa mkono wa kulia wapi? Mkono wote mwenyewe ameshakiri au mashahidi ikakubalika, hapo sharia itamwambia akatwe mkono hapa, hakati mkono wote bwana. Mfahamu wadhihi itlaqul juzi bi iradatil kulli ni tulaku lkuli biiradati ljuzi. Tumefahamiana vizuri aidia hom ikinaitwa ni alqulu sio au razqi. Mafahamu hapa takatwa hapa kwenye hivi kinikatwa hivi mkono kibaki hiki kidude hiki ndo pale pa kukatwa hapa ule ule iba. Mafahamu sio mkono wote, ingawa hapa imetwa mkono hapa lakini si maana mkono wote kutoka huko, maanake mkono ni kutoka huko mpaka huko. Tumefahamiana vizuri. Akiiba mara pili, pengine mtu ni ngumu huyo, mafahamu wadhihin. Tumefahamiana vizuri. Akiiba mara pili takatwa mguu. Pale pale kwenye mifsali, mguu wako utakatwa wa kushoto bila aksi. Atakatwa mguu wako wa kushoto. Mafahamu?
akifanya mara ya tatu mkono wa kushoto, akifanya mara nne mguu wa kulia. Tumepeana taratibu taratibu, wadhihi. Na mtu huwa asikatwe mkono na ameiba, na ajikana ameiba wakati wa majaa, kumeingia njaa, wote hoi tabani, na mfahamu kiiba pale ukati mkono, kama ilitokea wakati wa Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu wakati wa majaa, wakati wa njaa, iliingia njaa Madina, ikawa watu hoi tabanina, hoi tabanina, mfahamu wadhihi. Basi watu wakawa naiba Sayyidina Umar wakati mkono, mfahamu tataghayyaru al-ahkam bitaghayyuri al-ahwali. Ndio wakati mwingine tataghayyaru al-ahkam bitaghayyuri al-ahwali, huja zikabadilika ile hukumu kwa kubadilika hali ilivyo, sifanye kazi hukumu ile kwa hali ilivyo. Tumefahamiana hali hii ni majaa, wakati wa itirari, mfahamu indal itirari, mfahamu wakati wa kusongeka. Kwa hiyo wakati wa kusongeka watu ni kweli, lakini hoi wataabanina, sio hoi wewe ukaenda ukaiba mambo na watu bunge, ni umeenea mji mzima, sio hoi wewe mfahamu, akasema mimi na njaa, mimi niko hoi taabani, sio ni hali ya mji wote, hali ya mji wote uko vile hali yake. Kwa hiyo watatu kiiba ule mtu akati mkono. Nafikiri tumefahamiana. Jazaan bima kasaba, haya ni malipo mafahamu kutokana na yale wale yachuma yao mafahamu. Na kala min Allah, hii ni ukuba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikabu hii ni dawa'u, ni dawa ya ule almunharif mafahamu, amezekwenda kinyume mfahamu na haya mafundisho mfahamu. Mungu amekukataza wewe ukienda na hiyo, sasa wewe ni lazima upewe dawa, kwa sababu umekwenda na mafundisho kinyume cha mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mfahamu. Wadhieni la idada hu, hana ilaji ule dawa, min ghairi ta'dib, kutiwa adabu mfahamu, sababu ameingia nini yeye mfahamu. Walisa min al-adli, si katika miongoni mwa uadilifu, wal amni mfahamu, na uaminifu, wal rahma na rehma, wal maslaha na maslaha mfahamu, kupatikana aljarima wal mujrimin mfahamu, wale wenye kufanya mabaya na uovu na kuendesha fasadi.